Isha? Isha? Ayubo! Njoo wewe useni mwanangu. Mama. Sasa nataka ukanunulie voucher ya shilingi 2000. Nataka browse internet. Naona hapa imekata. Na nina vitu vya muhimu sana. Uende haraka, urudi hapa. Usiongeze mambo yako. Na kusisitiza. Moja shilingi 2000. Na change irudi taslim. Fanya hivi sasa kwa giza, sawa? Amna nimetoka hapo bondeni kubiduka. Sasa nafikia kupanga ratiba. Ratiba gani? Si ya mazoezi, likizo. Mimi hapa mimi nimechoka, sasa nikae chini ndio vizuri. Sawa. Siku za Jumamosi na Jumapili hazitoshi. Kwa hiyo hizi likizo tukazane. Sema kweli, lakini unapeleka kwa toseni je? Yule, yani yule tuatakia naye tumkazanie, tumkazie yule. Sema yule pale anapenda mpira sana. Peke. Yani nye kwa kilizenu mmekaa mnaanza kung fu? Sisi ndio tunaanza kung fu, lakini wewe je? Mimi naanza mpira, mpira ndio kila kitu. Sasa nye mnakaa hapo mnaanza kung fu. Ninasaidia nini? Muone, sijui kanywa. Hata mwenye namshangaa, sijui kalewa, sijui kavuta. Yani nye ndo mmekana na niambia mimi nimeelewa. Eje. Yani mimi naambia, mpira ndo kila kitu. Nye mmekaa hapa mnaanza kumfu. Sijui kumfu ndo nini. Yani mpira ndo unaweza kukaa Samata, sijui Messi, na Ronaldo. Sasa nye mmekaa mnaanza kumfu. Nauliza, Tanzania hii, nani katika kumfu katuboa? Hii. Yani wewe, mpira usaidii kitu chochote. Yani kumfu hapa ndo kila kitu. Mshindo upata akili za kuanza. Ila saa, nyesi ninafata kung fu, mimi nafata mpira. Aje ni ndogo. Vipi dogo? Poa. Baridi. Sheria. Kitikeli. Hebu tena bwana. Sema nini mdogo wangu, moja nikuelekeze kitu kimoja hapo kwenye yani mchawi jero kama jero yani nikupatia mgeni wakali niongeze kwa kitu kile hapo. Una hela nini mdogo wangu? Wewe yani unaonekana kabisa kishua afu unaona hela? Kama una jero force mdogo wangu, kwani hapo kwenye uko naenda wapi? Kwenye dukani. Dukani sasa dukani ukusaje pesa sasa mdogo wangu? Mbona mbwe hela sasa? Tuko na bei gani hapo? 5000. Sasa 5000 mdogo wangu, mimi kunilegea jero kama jero? Jero tu change nyingine na baki namrudisha bibi mkubwa, kuna nini sasa? Bibi amekanituma. Anakupigiaje? Unaambia bibi mkubwa mimi nimbidondosha. Kwani kuna shida gani? Si mambo ya watoto na wewe hayo. Kwa hiyo vipi unajua unapata swat? Swat hiyo sio. Pande. Hata leo. Kuna baje kwa simua. Kuna mwanje wa tepe mapepe hapa. Namba nini? Eh? Vipi mbona hizo? Kwema huko. Kuna mtu kaniambia. Unasemaje? Kuna mtu kaniambia pale. Wewe umeibiwaje mchana huko mtu mzima leo? Kuna mtu kaniambia pale. Umeibiwa wapi mchana huko? Nje hapo ndio mapabla site. Wewe usharibu kila kitu. Mambo yangu yamesimama. Wewe usema umeibiwa. Chenchi iliyobaki nitegemea tufanye mambo mengine. Haya wewe usipoteze pesa. Unafikiri kinachofuata ni nini? Mimi nafikiri naendelea vizuri. Kula jupe hiki, au kare polisi. Bibi ta. Shanda ya. Mbia. Nini? Mbua mbua kolele. Kwa mbua nibia. Mtu gani? Kuna mbaka hapa sinja njita popo sinji nani sinjumi. Kumbe yule. Yani ule kati. Kumbe yule. Hei na mjua. Katoka kumibia juzi juzi tu hapo mama tausi katoka kumibia. Ndiyo mana mimi nisema upite njia ya kukua nzuri. Umeenda kukuta wapi sasa? Ila ile ni pesa yetu, lazima tukaifuate. Ufuate? Ndiyo.
Usha sila mtu mkabaji ukafate nini? Sitafute matatizo, kutake matatizo wa mtani. Sula nilea vizuri? Iya. Kata kusema heme. Sula nilea wana? Tena msao kabisa wale zingine, sitake watu puzi puzi mnyumbani kwangu. Sula nilea wana? Iya. Potea, usiniangalie. Utakula polisi leo. I'm going to go to the house. Ah, dogo ni unielewi, si ndivyo? Ndio. Twende ukachukue pesa. Wapi? Twende ukachukue, sio taka pesa. Twende ukachukue. Oh, dogo nataka pesa hata. Ngia ndani nichukue pesa. Sasa nisikilize wewe dogo. Yaani nishaona utakuanza kujazianzi. Alafu mimi hapa kitani ile peace and love. Yaani mtaa mzima unanijua kwamba mimi mtu wa amani na upendo. Wewe nishaanza kuona wewe leo naanza kuleta maneno kibao kwa mtaji house. Wewe utakunyonge. Ah! I'm going to go to the house. Wewe maanisha umedungwa sana. Umepigwa sana yani mwili wote nyanga nyanga hapa. Kwanza tutanyana kwa wapi?
wale madogo wanakaa mtaa kati pale unafahamu bwana. Mchezo ni mmoja tu mnafahamiana. Ah, wale wadogo wale. Yaani kwanza wale madogo nina hasira nao. Juzi kati shule hapa siku ya kufunga shule, yule dogo mmoja mdogo mdogo mfupi hivi. Yeye ndiye anafanya monitor. Naenda kunichoma kwa mwalimu mbele ya mstarini, nimetiwa bakola. Yaani nimevunga tu yeye siku nikimuona yule kaisha. Unaenda kwa familia hiyo hiyo. Eh. Ah, basi mdogo wangu hamna noma. Yaani hapa cha msingi. Pange majeshi vizuri. Kabla za kuuza pressure wanzi. Hamna noma mdogo wangu, mimi nakubalia hapo pia. Wewe mimi nakuamini mchezoni siku hiyo hiyo. Wewe kama vipi unalipiza tu au vipi? Baridi mdogo wangu. Sasa dogo. Kama vipi mimi nifundishe kidogo bwana. Maana sio kinyonge kama hivyo. Haina shida nitakufundisha. Hamna noma basi mdogo wangu. Wewe nani ndiye kaja mtu kufanya mambo yetu hapa? Poa basi mdogo wangu. Mara mbegu. Ah, ndio bwana. Baridi. Toka pwewe. Yelo leo nakuumiza chaka chaka. Wewe usintishia maana mwenyewe shule nyo narudia. Utaezekea hapo hapo. Utaongea maneno.